Wakati mimi nilivunja chama changu cha Unity Party of Kenya na nikajiunga na Jubilee Party, nilijua kwamba kutakuwa na fairness na freedom wakati wa kuchaguana na wakati wa kuendeleza maneno yote katika chama cha Jubilee. But what I've just realized during the last nomination exercise in this county is not what we expected. There were very many anomalies during the exercise, starting from recruitment of presiding officers, recruitment of clerks, recruitment of returning officers, and failure to implement what we had been earlier promised.